Ndio mshiriki namba moja. Ehe, una kipaji gani? Cha kuimba. Haya, twende kazi. Yo, na chana, na luka, sijui naenda wapi. Oh, moja, mbili, tatu, yeah. Kijana, nenda nje kachane lukia kwenu. Unaimba watufokea? Na kama wewe ndo mshiriki wa kwanza, au wanaofata. Sijui tu, haya, nenda moja, mbili, tatu, kafanyia kwenu. Kwa majina naitwa Lily underscore cute. Sawa Lily, haya, jiunderscore sasa. Eti amina, duo zimeitikiwa. Hoshi tuti nije kupa mali yako. Mofanya hima, mwenzako nimezidiwa. Umezidiwa, nena hospitali ya kupimi ya akili. Iyo nyimbo ni ya Diamond Platinum na Zuchu, lakini umeimba kama ambili ya peli. Aliyekwambia unajua kuimba atafika mbinguni amechoka sana. Haya, next. Fura ni kuwa na marafiki, furaha ni kurewa na marafiki, sote ni warevi, sisi ni warevi, tunapenda kulewa. Mnapenda kulewa, wote ni walevi, ni wote mliopo nje au ni wewe peke yako? Sija kuelewa jaji. Au nimpe nyingine asubiri. Nipo nyonyo, nipo tisi o. Nimeja tele na lisho vinono. Niko fiti o. Nimeja tele, nipo nyonyo. Kwamba upo nyonyo. Sauti mbaya mpaka figo yangu yataka kuhama. Kwani umeambia usipoimba utakufa? Eh? Rudi nyumbani, kapike chai, kafanya usafi. Naona umefika saa 12 hapa. Kafanya usafi nyumbani. Sawa. Tena bora utafute mtaji uuze hata mishikaki ya kenge. Kwa hiyo ndo nimeishia hapa. Utaendelea ukifika mbinguni. Hebu toa swali hapa kama nataka kuvuka maji. Yaani au walioko nje sijui. Hebu subiri kwanza nikale, itaendelea baadaye.